Ruto wakati wa election alionga watu ndio alianza kusema ameshinda Raila. Lakini ilikuwa uongo, hakumshinda. Mpaka wale wanasimamia wanaenda kuiba kura. Na hiyo sio haki. Na ndio naona mambo mpaka kama mpaka saa hii taifa haijakuwa normal. Taifa inasambaratika sababu ya hii. Juzi nimeona Kalonzo nini Raila akiungana na Ruto. Hatujajua waliungana kivipi. Sasa wakiuliza kile mtu anasema tujaungana, hatujaungana. Kitu naona wale wanafanya kazi. Hii ni wizi. Hii ni wizi inafanyika. Kila mwana, kila Mkenya anaona hii ni wizi. Na vijana hata vijana wamekataa. Hatutaki kuona mambo kama hii. Tunataka ile kitu na wako wazi. Kama ni kuungana, tukue na coalition. Kama ni coalition, tukue na wizi ya opposition. Sikuwa na serikali moja, iko na wapande ya wengi na wapande ya wachache. Hiyo sio serikali. Serikali moja inakuwa mara mbili itafanya kazi namna gani? Haiwezi. Lakini ukiwa na opposition ndani ya serikali, tunaweza kuona uwajibikaji wa serikali, wa serikali. Kenya hii tunataka ukweli ya mambo ya kanisa. Kwa serikali haina kanisa. Hii Kenya tuko na kitu inaitwa secular. Kanisa zote serikali naamini zinafanya ukweli. Wewe watoka nyumbani kuuza miraa yako uweke kanisa. Ndio. Na siku ya kanisa unakuwa hapo. Siku ya ingine unapendua na waka miraa yako kuuza. Hata Yesu mwenyewe alifukuza watu. Zaira alienda akaona nyumba ya Mungu. Inafanya biashara, biashara ambayo sio ya maana. Hii makanisa ndiye naua watu. Fanya kitu inaitwa cult. Wanachukua damu wanaenda kumwaga kwa kanisa yao ndio wapate waumini wengi. Na sasa bila hao wanafandi vichana. Katabu ya wananchi itakwapata. Juzi mliona bila Sakaja alipigwa. Utabandi vichana leo tujue. Utakuja mkutano ya hatara na utapata kiboko kikubwa. Wema mliona basi siku ya alianza kupiwa kitui. Juu kutanganya wananchi wa Kenya atachukua milioni 200 aende kununua mafuta. Si mliona kijabu wa kitui? Sasa hii corruption itakwaletea. Mliona wabunge mlishindwa kutembea? Haya, endeni kupea pesa vijana. Mtajipata hali mbaya.